watoto wao wawili kutoweka katika hali tatata. Watoto hawa ni mvulana wa miaka 14 pamoja na msichana wa miaka 4. Aidha, walionekana mwisho Ijumaa iliyopita katika kijiji cha Ihindu kilichoko kando ya barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Yadaiwa Hilda Gathoni alionekana mwisho na binamuye wakicheza isijulikane iwapo wote wawili walipotea au walienda na binamuye ambaye hadi sasa pia hajulikani aliko. Kuna kule na waambianga waende kwa shosho maito, anaitwa shosho maito. Sasa mtoto alienda na akaingia kwa shosho maito. Kitu kama saa 10 hivi, saa 10 unusu, ndio sasa kijana akaenda Kevin, akaenda wakaanza kucheza na watoto wengine. Akaambia mtoto wakuje watoe funguo waingie kwa mamake. Saa kutoka hapo, ndio akamtoa kwa shosho maito, wakakuja kwao. Kutoka hapo shosho maito hakufuatana na wao juu ni kazini yake. Hilda, ambaye ni mtoto wa miaka 4 na binamuye ambaye ni wa umri wa miaka 14, walipotea na kulingana na mamake Hilda, Lucy Wanjiro, bado ni kizungumkuti walivyopotea. Mtoto wangu alitoka on Friday, niliamka nikamtayarisha na akaenda shuleni. Sasa wakati wa kutokea shule ndio alikuja na akachukuliwa na kijana kazini yake. Kutoka hapo tumemtafuta kila pahali na hakuna pahali tumempata. Mtu nilikuwa nataka usaidizi, huyo kijana alinirudishie mtoto na sitamuuliza, mimi nimemsamehea. Anirudishie tu mtoto wangu.